Wazi muna raina kuna asekuru, angata asekuru taneza. Zonzi chawona kune mwea usikade kudiriro. Tiche nure oba raina kuno kezwa. Ninganga ya wake ocheneswa, ocheneswa. Mwea wea uye kajinji kacho ulo tumi wakunjibu. Isina protection. Oba wati nanga nanga kunelera. Isina cha ino ziba. Isina cha ina mbumeti. Teta kutiki upenise wakada. Wata kutuna kune nelera ze wuti. Even misbehavior yacho. Nobody kachina siwa. Mwese aina kumapostori. Mwese aina kumanga. Mwese aina kupi. Mwese hini shura siwa. Kule munu we ropa iyo ropa. Tasina protection kana idea. Kutu what's happening. Saka pa. Amanacha wani kwa butaza. Iwo. Wani kushizingira mwea. Pati mwea uye uye unu sauza. We ropa ni mwechete. Patasina chi. Protection. Wata kujua wati kuno. Pati mwarimu. Nama kura ni mwere. Kuno mwotambura. Haro we. Anama. Anachi. Kishu kitika. Hama zirudi zikano shichenesa. Mwea una kuchi. Kunelea. Saka kumina kunelea chete. Kune uyu asina idea. Dosa kwa wana chukumwa chiti. Aka roma nesu. Dosa kwa rungu nila edha. No asku roma nemi. Aka shuona kutimune mwea. Doku pa afamba famba. Pari kuno chenese wanzira zake. Mwea watu rungu naka kunewe. Usina idea. Saka mazinza menye mrungu plemana. Aka ndi roya. Jia karombi na tizareze. Kana babara wana kuharisa. Waka shuona kutupane problem. Yes. Alina kunganga kati peza zinarisi kana asuma kupeza emunu. Munu asumono zika mwea achino chenis kwa nimi shonga achini. But mwea iyo yo ino no tena sempe. Sister wangu wa wakenda enyo na kenda kuchechi wakana zika mwea wa china. Ipe ni masina kuhulera kwa ndini. Kuno kono chaka kwa sina protection ipata. Kuno ipa mwota ukara. Iwe hundia cha uigundi. Ukasama icharamba. Ukasama. Kwa sotu saiko braka yaki kukuni raye kama mwe. Aka romba. Ano romba. Aka famba. Mkufamba mwe mwe. Mwe ya nukwa tzipo, nukwa ndachi? Tawuri. Bati jisine hii, ausiri wa mwe ya wakilo inya utawara nisha wa. Dona utawara about mzimu. Ita mzimu? Mzimu. Mzimu, that is an ancestral spirit. Waji, jile ni makandi tani sa you believe kuti mzimu, ino shita kuna maari. Andit? Ndo shi nukwa wakabashi wa njenu? Eh, andi mzimu, they are mediators between people in God, but according to the Bible, akuna nienda kusikuna baba, asina kuenda kuliza leo. Kurewa kutikana uchibilika in mzimu, as a Christian, you need to correct your mindset. Amen. Mzimu shaono ita. Mzimu mwenye wa China, itimoni. But matimoni haya shaka ita, pambuba ya katatu wana Adam na Eva, tele gani. Amfema kwa wana tisiswe yifuti, because it's rare kutimoni, anzi kisiseneje mzimu, Pepo tukisa show. Ukamwena kuchichi nukwazi. Ani spiritual husband. Opa wati hile. Husband, spiritual. What do you mean? Pastor kani wa siyasi. I think it is here. Chini tu wazanda uta wakana wa. Mzimu. Pakata za Adam na Eve mkati. Bae perisho kwa rama yoto wakabu iti kwa mchi. Mwite. Andi tika. Kurewa kuti wanga wa sisina connection na mwari. Waka kandwa. Kwa itonga Satan. Sata nanga garariko, patachi gara kunyekuchi, kwe ite. Kwe ite, ata mba aga taza, aga pisco mkatini mwoko amari, aga sari mwoko mwoko ani, a satani. Andi zika, saka satani, connection ya mwari na adami ya katwa, aga taka kukreta na religions. Kwa sako chuna kutinyika na nyika, ina jitende rojayo. Ugaenda kumo, kwa niko chuna mata Buddha chidori, ugaenda kumo, kwa niko chuna mata Anzi Muhammad, ukaenda kukongano, ukazenda kwenye Afrika kuno kune mzimu. Mzimu, domo ya labuda mumfura, the marine spirits. Amen. Yaka fuma kuya kuno ku Afrika kuso tene sawa nukreni. Shomara maruweti kana munu afa. Mwaya kwenye na kunani? Bati mzimu, jino zimu ya ambuya, wazoka mupenyo. Mwana kujona kubi jojo. Ezi lomu, chipiki sana ni shomara mari, ajireve chini. Saka mzimu mwea, yaka wale kumazibaba, ee, lupa mkwe, kute mari, akata mkana nenyika. Mwari kaka pesa na nyika. Watu wari desperate for God. Mwari ma merit spirit. Mwari pasume mfura. Ndo ya kaenda kutema zibata edu. Ndofu nyaka mwagudi na mwani munu wana. Yungu ya nabana pastor memory. So yungu ya. Waa! Tene mpwaka ina zonga. Ishto ni tina nefo iso. Imi imi nini ya kutu mwona apia kenyu makafa. Wakati huya ishe ni mpuya. Mwono nene chika. Dibi nile doro. Ndo kutoka create for my religions. E kutu mwana. Mwakawa kutenda kutana. Kautana na mwari wedu. Tunotawa na nene kuda kwechi kwe mzimu. Mzimu ya chai mwache teo paka wala wangajipari za zati Yesu kubwa shika soo kukrashana. Rabu kuda rati mwote. Only to show you kutika nochi believer in
mari nevadzimu uchinamata Jesu Kristu, you are getting lost. Nokuti pese panosangana nedzimu naJesu, zvinokrashana.